pesiri baada kwa pesiri kama ni hospitali. Kwa hiyo kule kuna utaratibu ile pesiri na kuna inajazwa kusema ni daktari yule daktari. Lakini kwa baadhi tukachepa time zile ilikuwa haipo. Kwa hiyo nikatibiwa baada ya kutibiwa nikarudi nyumbani. Hapa kazini leo nimekuja kwa sababu ya nimekuja kama kuna na bosi wangu kujumlia ile hali kwa sababu ana wasiwasi nimekaa kama siku tatu sijaje kwa hiyo kama kuja kushashakishoto kwa mkanda kwa ufupi. Yaani sijaruhusiwa kwamba nije kazini au. Ya basi utaratibu kule inabidi kwamba upate ruhusa ya daktari kwamba wewe uje kazini. Vinginevyo wewe mwenyewe utapona mgonjwa ile fidia. Sasa sijilazimishe. Na sasa swala tukio limetokea. Watu wako katika uchunguzi tayari wako kuhitaji wanakuita au wanaweza akakufuata sisi ndio maana tumekufuata tayari inabidi kwamba jitahidi sana ujisikilize na baada ya kujisikiliza inabidi kwamba daktari akishakusema kwamba sasa hivi wewe tayari kurudi kazini utakuja kazini sasa. Lakini usisahau kwamba kuna hati sehemu za kazi inaitwa sick sheet karatasi ya kwenda hospitali sasa inabidi kwamba uichukue hapa kazini uende nayo kule hospitali katika kile kitengo cha PF3 na kwa daktari yule yule atakujazia tayari atakupa OD ujue singapi unapaswa wewe kupumzika pale nyumbani vinginevyo sisi tutashindwa kufanya mahesabu siku ngapi labda umebakia kule nyumbani kwa hivyo unaweza ukajikosesha haki yako kwa hivyo tunakuomba kwamba fuata taratibu. Ya, unajua kwamba kazi unaipenda kama sisi kazi tunapozipenda. Lakini jali pia afya yako. Tayari inabidi kwamba onana na mtu ambaye anashughulika na masuala ya kiutumishi, mwambie akupatie ile sick sheet, alafu nenda kule hospitali ya Mnazi Mmoja, kitengo cha PF3, nenda pale utajitambulisha wewe ni nani, alafu atakujazia ile siku ambayo atakwambia kwamba kuanzia tarehe fulani utaripoti kazi, utakuja hapa kazini. Mfano na kwa wahusika nyinyi inabidi kwamba mulete notification taarifa kule ZSSF andikiwe mkurugenzi mwendeshaji mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kuhusu ili tukio litokea tayari kwa ufupi kabisa alafu tutakuwa na fomu mtaambatisha hiyo barua ambayo itakupatieni fomu sawa alafu then huyu akishakupoa tayari kama atakaa nyumbani wiki moja wiki mbili au siku tatu siku nne hizi tayari inabidi kwamba yeye mwenyewe aje kuliomba ikishakulipa taarifa yeye mwenyewe itabidi kwamba aje kuliomba ama kwa yule ambaye waliokuwa kumbe hajaajiriwa na pengine huyo ndio aloathirika zaidi manake kama hajaajiriwa manake hajasajiliwa kule pia kule ZSSF nyinyi mtajua namna gani ya kuweza kupatiwa fidia yake kwa hiyo mtakwenda kule wizara ya kazi mtakwenda kufahamishwa utaratibu gani yule aliyeumia aliyepigwa atapaswa kulipwa fidia yake sababu na yule kwa vyovyote vile na fidia yake lakini fidia yake si kutoka ZSSF sisi ZSSF ni kwa wale ambao walikuwa wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii na hapo ndio itaonekana umuhimu kwa wafanyakazi kusajiliwa na ZSSF. Tayari ZSSF ni security yako. Inapotokea na tukio kama pia inabidi kwamba tupange siku gani itakuwa ni vizuri wanapatikana wafanyakazi ili kuzungumza kitu cha taaluma kwa upana tayari kujua nini ZSSF inafanya na nyinyi ni zipi haki zenu kwa upande wa ZSSF. Yaani itakuwa ni vizuri kufanya hivi. Mimi naona ni hiyo ndio yako ni sehemu nzuri kwa sababu utajua wewe ni mfuko wa ZSSF kama unafaa kwa sababu asilimia kubwa tulikuwa tunazungumza kwamba jamani mfuko wa ZSSF kama tunapata mikopo tuliomba sana lakini ikawa lakini kwa kutengenezwa sasa hivi imetengenezwa hivi tunafurahi kwa sababu tutakuwa tutusaidia tukipata matatizo kama haya tutakuwa tunasaidika. ZSSF.